Naitwa Mike Makarina. Ilileta application yangu na mawakili wangu Friday. Na tulipitia njia sote zile koti inahitaji ndio tuweze kusikizwa. Lakini mpaka wa leo hata kulingana na vile koti ilisema tulipe 100,000 tulilipa na mpaka wa leo tunaambiwa hakuna magistrate. Kwa hivyo naomba wa Kenya pahali popote walemavu wako. Ukiizi mlemavu wako anapigania haki zako na anapigania haki yenu. Si zote saa hii tusimame. Ndio unaona hata wale walemavu wa Meru County. Hakuna mlemavu hata mmoja atasaidika. Hakuna mlemavu hata mmoja. Hawe ni mama. Tuliambiwa wale wanahitajika ni akina mama. Huyu ni mama mwenzetu, ni mlemavu mwenzangu. Hata kama sikuwa anahitajika, mama alikuwa anafaa achukuliwe. Hata kama huyu hajahitaji, alikuwa anafaa mama achukuliwe. For 21 counties. From now, tumepewa kaunti tano ndio wamesimamiza nominees za wale wamechukua nafasi zetu. Kwa hivyo kitu naomba ni mother. Vile ulichukua hatua ya presidential, hata ya walemavu mpaka uchukua hapa chini. Kwa sababu, uwezi kuwa unasaidia wale wako na nguvu na wale hawana nguvu uwasaidie. For 21 counties, county ya Meru ndio was. Magistrate kutoka Friday, ayuko. Na pesa ya nini yangu mlichukua? Kwa sababu tulikuwa tunatoa pesa yetu tupate haki. Haki kama itapatikana hata nyinyi hakuna kitu mnafanyia wa Kenya. Nilikuwa koti hapa jana nikiwa nimefanya certificate of urgency ya constitution petition ambayo ni E016 ambayo nilifanya wiki jana Ijumaa tarehe 16 na tarehe 16 ilikuwa certified as a matter of urgency. Jana tulikuwa tu hapa kusikizwa both parties. IBC hawakuweza kufika na nikawa directed nikawa serve tena jana na ilibidi tu hapa leo saa 8. So wakati nimekuja IBC haikuweko na judge amenisikiza, judge wa court 1 Honorable Mureithi, na nika present my matter ambayo naomba conservatory orders kuzuia the four marginalized persons published by gazette notice ya IBC wasiwe sworn in mpaka hii mata isikizwe ili watu wa PWD wawe included kwa sababu awako totally included not in the nomination list ama pia kuwa included through the elections. Hakuna mtu wao ambaye ako elected by the public kuingia ile assembly. So totally venye tuko saizi PWDs awako represented kwa county assembly ya Meru. Nilikuwa nikujie the ruling saa 10:30 lakini wakati nimefika nikakuta ya kwamba nimeombwa hiyo ruling haitaweza kuwa imeandikwa na itoke leo, so nimeombwa na court nikuje kesho saa 2 asubuhi. Kwa hivyo kesho nategemea nikuje nisikie venye ruling itakuwa, na kama nitakuwa nimepewa hizo conservatory orders I think I will be equal to the task, nizichukue na niweze kuextract, niweze kuleta ili ziwe authorized. Ya kesho asubuhi najua MCAs wanatarajia kuwa sworn in saa 3 na mimi nitakuja hapa kusikiza hizo orders saa 2. So niko na duration ya 1 hour and I believe I'm equal to the task ya kuchukua hizo orders na kusafu. Kwa maoni yangu makosa ya PWD kutokuwa shortlisted for nominations sio ya vyama, sio yao. Haya makosa squaring ya IBC kwa sababu kikatiba ama kisheria ukiangalia Elections Act ya 2011 section 34 IBC ndio iko na mandate ya kujua nani atakuwa shortlisted for gazetted for nomination either category ya PWD ama category ya women ama category ya youth. Kwa sababu hata tukiangalia hii assembly yetu tuko nayo sasa hivi kuko na more than 15 MCAs ambao wako erected na ni youth below 35 years. So IBC kaende kafanya makosa zaidi ya kuleta two youth ili wawe nominated. That inakuwa ni excess ya overrepresentation ya youth at the expense ya watu ambao ni wa PWD. Kwa hivyo hayo makosa si ya vyama, makosa squaring ya IBC. Na wale wamechukua hizo viti aswa, tunaona aidha alikuwa ni secretary wa mheshimiwa katika ofisi ya CDF ama walikuwa tulikuwa tunaona wa Kimingo na mheshimiwa fulani. Sasa ndiye nominated MCA katika county assembly ya Meru.
tunataka kusema ya kwamba hata ingawa petition yetu haitakuwa imeafikiwa by kesho asubuhi wakati wanaenda kula kiapo, tunasema ya kwamba hata hiyo county assembly kama itaendelea itakuwa inaendelea kinyume ya sheria, kwa sababu kifungu 177 A, B and C inasema ya kwamba ile county assembly itakuwa constituted fully kama mlemavu atahusishwa. Lakini kama mlemavu atahusishwa, bado ile county assembly haijahusishwa, haijakuwa constituted kikamilifu, na tutarudi tena kufafanua sheria. Tutaleta another constitutional petition ya kusema kwamba county assembly haijakuwa constituted fully sababu mlemavu hajahusishwa pale. Asante.